Nzuri na yako. Salama. Karibu. Muda mrefu. Aki. Una nini hapa? Niko na smokie, fast sausage, bajia. Nataka biashara. Biashara imeendelea sana. Naona hizi ni eyes. Hizi ni eyes. Karibu. Acha nichukue moja. Jua huko limenichapa. Sawa, asante. Eh, unajua nimekuwa kwenye shughuli. Kama wewe sijakwambia. Ama hujaniambia hata sikini gani. Mimi sinataka nisimame uinzie hapa. Hata ninaingia tu kidogo kidogo nikiona watu. Sasa nimechomeka kweli. Naweza kukaa hapa. Sasa tukalipe nyepesa. Ah, asante. Thank you so much. Mambo mazuri. Ah, poa huko. Watoto? Watoto wajambo. Okay. Poa. Ah, nice. Kwa hapo. Umechoka. Umechoka saa hizi na tulikuwa tunafika hapa kwenye ka hoteli hapa. Kwa bali. Hata hatujasi bali sana. Tunafika hapa kwenye hata hata tumefika. Niaje sawa sawa. Niko hapa mtaani. Niaje ka boss. Hebu kata hivi kidogo. Acha nisame na watu wengine hapa. Niaje. Ah, sasa. Niaje ka boss. Salama sana. Eh, sasa siku hizi nimekuwa ka boss. Ah, sasa hivi unajua umekuwa ka boss. Sikia ungeondoka majuu. Sasa nimeenda huko na juu. Eh, nimerudi. Haya. Sawa mazuri ambayo umetuletea huko. Sasa ni sasa simi haya mambo tu ya kawaida. Si unajua hii mipango yangu. Hapa nimesikia kwamba nasimama. Bado hatujasikia. Sasa mimi basi ushajua. 2022 mimi nasimama. Wewe unasimama. Nahitaji support yako. Yeah, mimi nitajaribu kumpigia Kimu kwa sababu Kimu ana sikia sasa mtu unaongea. Kitu ni wewe mtie tu hapa hapa. Fanya yale mambo hapa ndani. Au hujamwambia kwani kuna Kimu? Wengi na saimu pia hapa. Niko na watu wengi. Watu wengi sasa hivi mambo. Tutasema sera. Sera ndio zinatofautisha. Unajua sasa hivi mimi nampigia huyo Kim. Mama Nasra. Kim anajulikana huko. Amejulikana huko wote. Wageni hapa na pili sijui watahitaji wauzie pia. Karibuni. Asante. Niuzie nini? Viazi. Viazi. Mimi ni pete hapo. Ah, hapo pati mbaya mimi za chipo. Mimi chipo basi. Mama Nasra uzia watu wale. Lakini mazuri huko. Maisha ni kukula wakati uko mzuri. Uko hai. Eh. Unapokuwa mazuri huko. Mzuri tu. Tuko salama. Ni salama kabisa. Okay. Sasa tutaendelea nini kutoka huko? Mimi nimekuja na karatasi hapa. Hizi habari nzuri hizi za uongozi. Sasa tunataka tubadilishe yani huko mtaa kabisa. Eh. Tunataka tufanye mambo mazuri. Hizo ndio sera. Vijana pia wapate kazi kwa Mungu. Eh. Yenyewe. Lakini unajua mimi vyenye naona MCA umeweza kujua. Ndio. Eh, hapo umejua. Kwa sababu mimi naona utashinda. Nani ana kingi? Unaonaga na wao, unajua na? Naojua, si vijana wa mtaani tumeishi nao hapa. Maskia analetea t-shirt na huku chini. Analetea urbaru. Sisi tunawaletea nini maaprons. Eh, hapo umesema. Hapo umesema. Watu kama kina mama nafi hapa. Kama sio biashara. Eh. Na hiyo ndio kununua. Hapo ndio kununua hao vijana. Eh. Lakini sera zako upinye huko umeenda huko majuu. Hawajakwambia. Wala usiwe na wasiwasi. Eh. Usiwe na wasiwasi kabisa. Eh. Sawa. Kama ama lakini hiyo ndio nzuri. Sisi tulikuwa tunapita sasa, tukoncentrate tu kwa mambo ya kawaida. Yaani ukipewa chip tunakula. Ukipewa unakula. Yaani kibambe wakati kabla ya. Sasa akakosa kwa. Haya nilipeni. Nataka MCA kama. Eh, nataka pesa. Kosi atatusimamia hiyo. Bwana unajua unasema kuja sita bosi tulikuwa tumekuja pale ukamtembeza aka rafiki kangu sasa mimi shida yangu ni pesa nilipeni surete viazi yako kamsana katachonga hata viazi kuchonga sasa ngapi nataka kufunga mimi nataka pesa ni leta vyombo tukushika vyombo una banana fanya hivi mimi hawa kwa sababu ya ukarimu wangu na hasa ndoto zangu za 2022 nitawalipia leo. Lakini nataka pia niwafundishe hili somo. Yaani watu vijana mtaanze kuwa na unajua hii tabia sio nzuri. Yaani umeenda sehemu umekuta watu wanakula, wewe umesha jinsi hapo unataka nini? Unataka tu ah unajua sisi tulikuwa tunajua wewe ni mheshimiwa kwa sababu unajua unagombea kwa nini? Hakuna vitu vya bure. Unakuja kwa mama Nasra unakula vitu kwa uwezo wako wa mfuko. Wala usije ule atisijui nini mtu mwingine atakusaidia kulipa. Sasa unajua unawalipia kwa sababu hizi ndoto zangu za 2022. Lakini mwa mmejifanya. Sawa basi. Sasa lakini sasa haya nasi poa. Unajua mtakuja mtamwambia mtu
mwingine alipe na ana atafanya. Ana. Ah, wewe ni MCA. Nataka kamani MCA. Nataka tukapigie kura. Na hapa ndo mnakosa, mnakosa kwa wanasiasa. Wanawapa vitu vidogo vidogo wakiondoka tunaanza kulalamika. Walienda wapi kwa sababu waliwapa pesa kidogo kidogo? Mkamkala. Ni wale hamtaki maendeleo mnataka kidogo. Ni sawa basi lakini. Mama nasana. Hiyo jana wasiwasi. Bye. Ah, mashukuru. Tafadhali nashukuru sana. Haya, karibu. Haya.